Wewe dada, nini? Dada, nini? Mbona hamna kitu? Mbona hamna kitu Zai? Pale dada. Dadangu wewe. Dada angalia pale. Hamna kitu. Angalia pale. Angalia pale dadangu. Dada ona. Tulia kwanza. Tulia pale dada, angalia. Hamna kitu pale. Angalia pale. Angalia pale dada, angalia. Dada angalia, angalia. Wewe tulia. Dada angalia pale dada. Subiri kwanza. Hamna kitu pale. Dada angalia. Shika, pokea kwanza hii simu yako. Halo. Usifungue mlango. Kuna tukio la ajabu litatokea. Wewe nani? Zai, kuna nini? Nani kakupigia? Zai, kuna nini mdogo wangu? Nani simu, nani kakupigia? Sijui. Unajua nini Kelvin? Kuna siku sitakuja kumpenda mtu yote katika maisha yangu. Kwa nini? Kwa hiyo hata mimi mtoto kunipenda kabisa. Ndiyo, ila kuna kitu ambacho sijai kukwambia. Kitu gani hicho? Ila unajua nini? Natakiwa niende nyumbani. Si unajua tena mama mdogo yupo kule nyumbani nimemwacha. Kwa nini natakiwa niende? Niwahi. Mapema sana. Afu unajua ni mama mdogo yule alivyokuwa anaongea sana. Kwa hiyo sio vizuri kwenda kumwacha hivi. Kwa hiyo inabidi. Okay, sawa. Mimi naweza nikakutoa. Usindikize, si ndio? Sawa. Tuanze. Lakini mtaa una mambo ya ajabu sana. Kwa hiyo chochote ambacho kitakutokea, kitakachokukabili, usishindwe wala usisite kuja kuniambia. Sawa, nimekuelewa. Ila kama utaendelea hivi, nitashinda mimi kukaa, nitaondoka. Kwani unavyofikiria huu mtaa una watu wangapi? Wengi. Kuna nani ambaye kashindwa kukaa kwenye mtaa? Hata kama yaani akiendelea mambo hivi. Mimi sinipo. Ndio Kelvin. Watu ndio wanaendelea kuhusu mapenzi. Lakini hawajui maana yake nini. Ni kweli. Watu wengi sana wanadhani kwamba mapenzi ni kama zawadi. Ama kupiga picha na kuposti mtandaoni. Ni kwangu mapenzi ndani ya moyo. Unaongelea kuhusu moyo? Wewe ni tofauti. Unajua Kelvin, mapenzi ni kama mti. Bila kupalilia hauwezi kauka. Ndio. Kuna methali ya babangu nasema mti wenye mzizi mrefu hauwezi kuangushwa kwa upepo. Unanifurahisha. Lakini Kelvin, mapenzi si kitu cha mchezo. Ukivunja moyo wa mtu, hauwezi ukaujenga kama nyumba. Moyo, moyo mgumu sana. Ninaamini katika maneno yako, lakini kama mti hauzai matunda, hauna thamani tena. Sawa. Linda, nashukuru sana kwa muda wako mzuri kwangu. Lakini usipozama katikati ya maji, huwezi kujua kina cha huyo mto.
Linda, kwa sawa kweli? Yeah, I'm good. Tutaonana kesho, kwaheri. Linda amekata tamaa, hawezi sema nampenda tena. Linda amekata tamaa, hawezi sema nampenda tena. Moyoni mwake anampenda, asemi, asemi. Liza, kweli najua sasa ushakuwa mtu mkubwa. Sawa, wewe ni mtu mzima, lakini angalia njia zako unazopita sio nzuri ndugu yangu. Kwa nini usielewe? Eti kwa nini usielewe huyo? Ni mwenye siku hizi simuelewi. Umeona? Hata shoga yako anasema siku hizi hakuelewi. Kuna mambo mengi sasa hivi. Yaani una mambo mengi, yani hata mimi mwenyewe najisikia aibu. Nikikutazama hivi najisikia aibu. Alafu usione hii dunia watu wanaishi tu. Hii dunia ni kubwa. Lakini pia hapo kwenye dunia kubwa ina siri kubwa. Ukisikia au ukiona una changamoto yoyote, nifuate mimi kaka. Sawa kaka, nimekuelewa. Eti. Ndio kaka. Nashukuru kama umenielewa. Kwa nini umeniuliza swali hilo? Nimekuuliza tu rafiki yangu, nataka kuvua. Nasielewi. Aya, ngoja nikujibu haya maswala ya mapenzi sasa leo. Yaani ukimpenda mtu unajikuta unatamani muda mwingi sana kuwa naye. Unatamani ufanye kila kitu, yani unachokifanya kijue, anachofanya ujue. Unatamani ujue yupo wapi, anafanya nini, unatamani maisha yako yajue vizuri na ujue maisha yake. Huwezi kula yani bila yeye, lazima utamuuliza utajishibukisha, wewe umekula kwa wapi sili ni hivyo. Utataka kumzoea yani ajue kila kitu. Usipomwona siku moja siku yani huwezi kulala huo usiku. Wewe tayari ushaanza kujisikia hivyo? Hamna rafiki yangu. Sema tu. Nataka kujua. Wakati unasubiria ujue kuna wasichana wengine huko nje. Kama huwezi kumwambia, tafuta kitu cha kufanya ambacho unajua kwamba hatajua kwamba unampenda tangu hujamwambia kwa maneno. Kuna vitu vingi unaweza kufanya akajua kwamba huyu ananipenda. Sawa, nitajaribu kufanya hivyo. Wingu jeusi, wingu jeusi. Hivi huyo Kevin unatamba naye anakupa nini hasa? Ananipa utulivu mama. Nakuwa na amani nikiwa naye. Ananisikiliza, ananipenda. Pia anihukumu kwa chochote. Binti yangu, mapenzi ni zaidi ya hisia. Lazima ujue ni mtu wa msimamo. Usikimbilie tu maneno matamu. Kimbilia moyo mwaminifu. Usiruhusu mapenzi ya kuelemea. Kwanza jifunze, kisha ndo upende. Nafahamu mama. Pia Kevin sio kama watu wengine. Lakini kumbuka, asisikie la mkuu. Mwanangu, njia ya mapenzi ina muda. Hivyo usitembee bila viatu vya busara. Sawa mama.
pale unijua zaidi ya tabasamu. Sikuwahi kusema kuwa nakupenda, lakini nilikuwa nikiumia ndani kwa ndani. Umenipa sababu ya kuishi kwa furaha siku chache tulizofahamiana, lakini mwili wangu umechoka sana kutokana na hali yangu kiafya. Nakuomba usiishi kwa huzuni, ishi kwa furaha, nami nitakuwa upande wako, nikikutazama kwa upendo. Kelvin, nisingependa kukuacha Kelvin, lakini sidhani kama kesho nitakuwa hapa. Mwanangu, mbona unaongea hivyo? Nani kakwambia kuugua kufa? Watu wako hospitalini huko wanaumwa kiasi cha afu leo hii unasema eti mimi sijui kama kesho utanikuta kweli mama? Umenielewa mwanangu? Kuugua sio kufa mama. Mungu atakusaidia, utakaa sawa. Sawa mama Umenielewa lakini? Haya. Usiseme hivyo. Utakuwa sawa. Yako itarudi kama ya mwanzo. Sawa? Usiseme hapa. Kisha utakapokuja ndio utasema.
Vipi kijana, nakuona na stress au nyumba imekuvutia machoni kwako? Binadamu bwana, siku ya 3 sasa Zaya hajaonekana, alafu mnakaa kimya, utadhani kama amefariki nyoka. Watu wa mtaa huu huwaga washtushi kabisa na vifo. Shazika watu wengi sana bila majina yao kujulikana. Wewe hivyo mwanangu, ondokeni. Si tukajua mtu kafa, kumbe kapotea. Ondokeni.